Polisi jijini Nairobi wamemkamata mwanamume mmoja kwa tuhuma za kumuua mkewe katika eneo la Embakasi. James Wambugu Wanyiri mwenye umri wa miaka 34 anaaminika kumuua mkewe Grace Kangure walipozozana leo asubuhi nyumbani kwao. Na juhudi za majirani kupiga kelele nje ya nyumba yake hazikumzuia Wanyiri kumdunga kisu Kangure zaidi ya mara 20 kote mwilini. Hassan Mugambi anatuarifu zaidi. Mshtuko wa wenyeji katika eneo la Embakasi, pengine kwa kujuta kutokuwa na uwezo wa kuokoa wakati mwenda zake alipiga nduru na kuomba usaidizi wao. Ikawa tumesikia kilio kutoka kwa jirani, mama alikuwa analia, anaomba usaidizi, watu wakuja msaidia, anaolewa. Kukawa na ugumu wa kuingia pale, lakini nikatafuta chuma ambapo nilipata kuvunja dirisha ndiposa nipate kuingia tusaidie mwanamke mwenye alikuwa na piga duro. James Wambugu Wanyiri mwenye umri wa miaka 34 anayaminika kuwa mumewe Grace Kangure mwenye umri wa miaka 29 alidinda kufungua mlango na badala yake kuendelea kumpiga mkewe kwa sababu ambazo majirani wametaja kutoelewana kwa wili hao. Ndio bwana mwenyewe ni mtu ambaye aongei sana. Sonja si rahisi uingie ndani ya roho ya mtu na ujue hasa vile anaishi. Kulingana na walioshuhudia, mwili wa Kangure ulikuwa umedungwa kisu zaidi ya mara 10. Kwa kifua, ingine kuku chini ya mapaja, damu inatiririka. Wakazi walimkamata mumewe na kumpeleka katika kituo cha polisi cha Embakasi, ambapo anaendelea kuzuiliwa kabla ya kufikishwa mahakamani. Kulingana na mkuu wa polisi katika eneo hilo Mathias Mangira, maafisa wa usalama wataelekea mahakamani kuomba muda zaidi kumzuia huku wakisubiri matokeo ya upasuaji wa maiti utakaofanyika hapo kesho kabla ya kumfungulia mashtaka ya mauaji. Kisu kinachodaiwa kutumika kumtoa uhai Kangure pia kilichukuliwa na kitatumika kama ushahidi dhidi ya James Wanyiri. Wanyiri anatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Makadara hapo kesho. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.